prima devo capire i dati. Kumsujudia Mwenyezi Mungu waliomo mbinguni na ardhini kwa hiari au kwa nguvu, na pia vivuli vyao vinamsujudia asubuhi na jioni. Aya nasema vinamsujudia Mwenyezi Mungu vilivyoko mbinguni na ardhini, ima kwa nguvu au kwa hiari, na vivuli vyao pia vinamsujudia. Sasa swali, mimi nipo katika ardhi, siko mbinguni, lakini sija sujudi. Je, uone kwamba itakuwa Qur'ani imetuongopea? A, B, imetuambia vilivyoko ardhini na mbinguni, vilivyoko ardhini ni miti na vitu vingine. Sasa nitueleze mabana, ule mti toka asubuhi umesimama, nitueleze jinsi gani ulivyosujudi. Naona al-Habibi ametanguliza kabisa kule Hosea, nadhani haja yake kubwa kuvuke kwenye anga zake. Haya, al-Habibi Othman Mazinge. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد. كويس أنا سمعت رفيقك. أبو يديا بيزوس الله. بيزوس الله رفيقي نام كافري كما هو. أنا أيوم سمع كم نتات وكم نتات من سيد نام سيدنا من زمن قبل يكون بينجوني لاربين. سيد مين سيد بينجوني مين كاربين لكن توك أسبوع سيد سجود. نوالا من ما هو أيوم يتي بينجوني أبات نيونا أبا. Hatu ya yeye ni kisujudu yale kivulivya. Kwa naomba mtueleze vilivyo kwa ardhini vina sujudu vipi? Kama miti ina sujudu vipi, mtueleze kwa sababu ya miti na sujudu vipi? Allah Akbar uti 29:29 Kumbukumbu la Taurati. Shina tisa kumbukumbu la Taurati. Yeye anataka timiti ya haya. 29:29 kumbukumbu la Torati. Sikiliza ndugu yangu, wewe inatakiwa ukapimwe mirembe. Inasema hivi: mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele, ili tuyafanye maneno yote ya sheria hii. Umeona bwana, kumbe mambo ya siri ni Mwenyezi Mungu. Mungu ndio anasema miti na msujudia yeye. Wewe kwa Mwenyezi Mungu ungeona jinsi unavyosujudu, lakini Mungu mwenyewe analiona miti na msujudia kwa sababu yeye ndio kaiumba. Alafu wewe mwenyewe unasema wewe uko ardhini usujudu. Sasa ukisujudu wewe ataenda motoni nani? Wale sujudu ni wale watakao waende peponi. Sasa wewe usujudu motoni aende nani? Kawaida makafiri wote hawasujudu. 9:10 9:10 ndio hapo ushakuwa soma usikilize. 9:10 ufunuo, kafiri wewe usujudu afu uweje? Naona nasema usujudu. Malaika tisa moja ufunuo. Hao ni kusoma ndani ya dunia. Malaika wasema kapiga baragumu. Nikaona nyota iliyotoka mbinguni imeanguka juu ya nchi. Sawa. Naye akapewa funguo wa shimo la kuzimu. Akalifungua shimo la kuzimu, moshi ukapanda kutoka mle shimoni kama moshi wa tanuru kubwa. Jua na anga vikatiwa giza kwa sababu ya ule moshi wa shimoni. Nzige wakatoka katika ule moshi wakaenda juu ya nchi, wakapewa nguvu kama nguvu walio nayo nge wa nchi. Nge wa nchi, nzige wakatoka katika ule moshi wakaenda juu ya nchi, wakapewa nguvu kama nguvu walio nayo nge wa nchi. Wakaambiwa wasiadhuru majani ya nchi wala kitu chochote kilicho kibichi wala mti wowote, ila wale watu wasio na muhuri ya Mungu katika vipaji vya nyuso zao. Wanaambia wale nzige wasiguse majani ya nini? Majani ya nchi wala kitu chochote. Kwa sababu mtu unasujudu, ndio maana amekataliwa nzige wasiwale.
Qur'ani inasema na miti namsujudia Mungu kwa sababu miti ina alama na hiyo na Mungu ndio maana nzige msiwe mti ila waumini wale wasiokuwa na vipaji vya Mungu katika nini? Hayo nasema katika nyuso zao. Kwa hiyo anayepata alama ni yule anayesujudu. Sasa wewe ubaki hivyo hivyo. Alafu wewe bwana msikilize. Jamani, Mungu ameumba sampuli mbili, kaumba kafiri na Muislamu. Wote tukisujudu atakaenda motoni nani? Wewe ni kafiri, sasa usujudu kwa nini? Mungu anaja na nyumba kafiri. 62 Qur'an, 64:2 Qur'an. Yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliyekuumba yote. Kuna wengine wewe ni kafiri na wengine ni Waislamu. Sasa wewe kafiri una haja ya kusujudu. Ndio maana ukasema mimi sisujudu, si kafiri. Waislamu ndio wanasujudu. Waislamu ndio wanasujudu. Okay, katika Biblia katika Sura 14:9 sema wale ambao watasujudu na kupata alama katika uso utaingiza katika adhabu ya moto wakao. Sasa hiyo kwa sababu na alama. Haya, hebu ngoja. Lete andiko hilo. 14:9 sema. Haya, sura 14:9. 14:9. Soma. Anasema 9. 14 hapa. Sio. Sio. Sasa 14 huko. Nimechoanisha. Inasema hivi, na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu yeyote akimsujudu huyo mnyama. Soma hili kwanza. Unaona, kwa hiyo wewe ukaacha Mungu ukamsujudia mnyama unaenda motoni, kwa sababu kusujudiwa inabidi asujudiwe Mungu. Sasa wote wanaomsujudia mnyama wanakwenda motoni, kwa sababu wamempa heshima wakaacha kumpa Allah. Na sanamu yake, na sanamu yake, sanamu ni sanamu hiyo. Kwa hiyo wewe kama acha Allah kusudia sanamu motoni. Salamu Maria, salamu Maria, umejana ema kwa nako wote bebe. Na uzawa tumbo lako, amebarikiwa. Tuombe sisi wakose. Na Maria mama wa Mungu, tuombe sisi wakose. Sisi wakose na sasa ya Mungu Baba, amena. Unapenda motoni ni sima kafiri. Na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake. Katika mkono wake. Yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu. Yaya. 22:18 Ufunuo. Nane. Nane wana. Mdini niliwaona mambo hayo. Sawa. Na hapo niko yaona. Nalianguka ili nisujudu. Ndiyo. Naye akaniambia, angalia, usifanye hivi. Mimi ni mjoli wako na ndugu zako manabii. Ndiyo. Washika maana kitabu hiki. Wafanyeje? Msujudie Mungu. Mpe maiki. Mpe maiki huyo. Mpe maiki haya. Danieli. Anasema wale wanaoshika maneno ya kitabu hicho. Kitabu gani? Amesema na wale usikia maneno ya nabii wa kitabu hiki. Kitabu kipi? Hiki hapa. Kipi? Kwani kitabu gani? Shika, shika. Shika, kishika alichokusoma kitabu gani? Hiki hapa. Sio Qur'ani. Sio Qur'ani. Kitabu gani? Haya, aseme mwenyewe. Aseme mwenyewe 22:8. Mpe mwenyewe. 22:8, soma mwenyewe. Soma mwenyewe. Soma mwenyewe. 22:8 Yaani Yohana ndipo niliyosikia na kuona mambo hayo. Na hapo nilipoasikia na kuona na nilianguka ili nisujudu mbele ya miguu ya malaika. Mbele ya miguu ya malaika yule mwenye kunionyesha hayo. Naye akaniambia, angalia usifanye hivi. Mimi ni mjoli wako na ndugu zako manabii, na wale wasikia maneno ya kitabu hiki, nisujudie Mungu. Kitabu gani unachosoma? Nimesoma Biblia. Kwa hiyo anashika Biblia wamsujudu nani? Okay, sawa na kuzuri. Na kitu mwana ama haya jibu. Jibu kwanza, jibu. Subiri. Daniele. Hebu subiri kwanza. 4:5 methali. 4:5 methali kwanza. Sikiliza hiyo. 4:5 methali. 4:5 methali. Sikiliza. Sikiliza hiyo. Inasema.
hekima. Beba hekima. Basi, jipatie hekima. Naam. Kwa mapokeo yako yote, jipatie ufahamu. Sawa. Utukuze naye akutukuze. Atakupatia heshima. Ukimkumbatia. Haya mpemaki. Anasema ukimkumbatia Mungu atakupatia nini? Atakupatia heshima. Heshima. Biblia inasema unashika maneno ya kitabu hiki wafanyeje? Wasujudu. Wasujudu. Kusujudu ni kwenda wapi? Ndio nakupa haya hapo. Ni kwenda wapi? Nakupa haya. Nakupatia pili sana tatu. Wakati Waislamu wote kushuka na moto. Ndio. Tukupa Baba tukupa juu ya nyumba. Alafu wakasujudu. Aya mpe maiki. Kwa hiyo kusujudu. Sumeri kwa. Ya kuna naye kumetoa mimi. Aya. Nimetoa mimi. Aya nasema wakatazama wana Waislamu wote. Walipoona utukufu wa Mungu wakasujudu. Tena mmesujudu mbele ya utukufu wa Mungu. 22. Waliona utukufu wa Mungu wakasujudu. Ndio mnaona mjengo wa shehe mmesujudu nyie kidogo. 22:8. Na miyakuna, mimi nilaona mambo hayo, na hapa nitaona, nenda nguka, ili nisujudu mbele ya Mungu halafu kaunda mbele ya Mungu shahadu. Alivyomuona malaika akataka afanyeje? Akataka asujudu. Haya maliza haya. Mimi ni ndugu yako zako manabii na wale washikao maneno ya kitabu hiki hiki. Haya mpemeke. Wanasema wanashika maneno ya kitabu hicho wafanyeje? Anasema msujudie Mungu lakini ukiona utukufu wa Mungu. Hiyo sujudu hebu subiri kwanza. Subiri kwanza. Unajua ni kitu kimoja. Ya haya 37:23 Ayubu. 37:23 Ayubu. Kitabu cha nabii Ayubu. Inasemaje? Sikiliza ndugu yangu. Sikiliza 37:23 Inasemaje? Mcha nabii Ayubu. Ayubu. Umeiona? Umeiona? Sikiliza. 37:23 Yeye Mwenyezi Mungu. Hatuwezi kumuona. Mpe maiki. Yeye ni mkuu. Mpe maiki. Biblia inasema yeye Mwenyezi Mungu hatuwezi kufanyaje? Hatuwezi kumuona. Ndio maana tunamsujudia tusifanyaje? Ukisema tunamsujudia jibu kwanza swali. Tunafanyaje vipi? Inasema hivi, yeye Mwenyezi Mungu hatuwezi kufanyaje? Hatuwezi kumuona. Ndio maana tunasujudu kwa ambaye hatuwezi kufanyaje? Takbiri. Mpe maiki, kwani wewe kujibu unakuwa kama kula kawa moto. Andiko umesoma mwenyewe, kujibu utaki. Sasa tunazinge. Naam. Isaya 66:1. Soma. Mbingu ni kiti changu mimi Mungu. Halafu na ardhi ndipo ninapowekea miguu yangu. Mpe maiki. Mungu wa Biblia anasema miguu anaweka wapi? Mungu wa Biblia anasema miguu anaweka wapi? Nasema hivi, Mungu anasema kiti chake cha enzi ni mbingu na miguu anaweka wapi? Ardhini. Kwa hiyo Waislamu wanaposujudu wanasujudu kwenye miguu ya nani? Wanasujudu kwenye miguu ya nani? Takbiri. Haya mpe maiki sasa huyo. Mpe maiki. Subiri kwanza huyo. Subiri wapi na kujibu utaki? Wewe kujibu utaki. Wewe kujibu kwanza. Kuna nyakati ya 2:7-3 limesema wenzenu walisujudu walipoona utukufu wa Mungu. Katika Yohana 22:8 aliona mjeli ambaye mjumbe amemletea ujumbe akataka kumsujudia. Kama nini msujudu mbele ujumbe? Na Mwenyezi Mungu anasema mbingu ni kiti chake cha nini? Cha enzi. Na miguu yake iko wapi? Ardhini. Kwa hiyo Waislamu wanaposujudu ardhini wanasujudu kwenye miguu ya nani? Sijui wanamsujudia nani. Takbiri. Kwani wewe ukijibu tu kuna nini? Wewe ni kujibu tu, hakuna alama tatizo. Una hamna mbingu. Wala polisi hawezi kuja Buguruni kwa sababu maeneo yote haya yashachukua wengine. Aje kufanya nini hapa? Wewe jibu tu. Hapa kuna amani na utulivu. Wala polisi hawezi kuja kukamata hapa. Unasema hapa ingii hapa mpaka kibali. Wewe jibu tu ndugu yangu.